Sasa hilo najua hicho ambacho unachokifanya huko katika hii himaya, lakini tambua, unapokwenda katika himaya yoyote, jua kuna wakubwa. Kumbuka hata hiyo fimbo sisi ndio ambao tuliokupa. Yaani huyo aliyokupa hiyo fimbo namfahamu vizuri sana, na wewe ni kama mtoto wetu, huwezi kutuzunguka. Mmepanga kufanya kazi na Jangame, lakini Jangame mimi nina makubaliano nayo kwamba akiwa mfalme katika hii himaya, basi ile kusini yote inakuwa ni ya wachawi. Ni mimi na wewe na mwingine. Sasa basi, uendelee kufanya kazi na Jangame, uwe chini yangu, au uache kabisa, kwamba uachane na hiyo kazi. Viongozi wangu, nawashukuruni sana kuweza kufika mahala hapa. Maana siku ya leo ni siku nzuri sana kwetu. Tunahitaji kufanya maamuzi na jambo zuri juu ya utawala wetu sisi. Kama mnavyoweza kufahamu kwamba mfalme amekimbia, na utawala wetu mpaka sasa hivi mimi nimekaimu kiti tu. Kwa hiyo tunahitaji kupata mtu sahihi ambaye ataweza kuwaongoza wanaimaya. Nimweteni hapa ili tuweze kujadili ni nani atakuwa sahihi kuweza kuwaongoza wanaimaya wetu wa ardhi ya kijani. Nafungua kikao hichi rasmi kwa mtu yoyote kama amekuja na wazo zuri au nini cha kuweza kufanya kwa ajili ya himaya yetu. Karibuni. Ndugu Kaimu, mimi nasema kwanza nashukuru kwa kuja na wazo hilo, kwa sababu ni wazo zuri na linataka kuongoza ardhi yetu ya kijani iliyotukuka. Sasa kuhusu maswala ya mtu wa kukalia kwenye kiti hicho, mimi kwangu hilo halina shaka, kwa sababu nina kijana wangu anaitwa Taheri. Yeye atakuwa hana wasiwasi, akikaa hapo katulia na kila kitu kitakwenda sawa. Mzee wangu, wazo lako ni zuri sana. Zuri sana. Lakini wewe tayari ni kiongozi. Kwa hiyo nategemea Taheri atarithi kiti chako wewe, na sio hapa. Au nakosea? Sawa. Sasa basi, hichi kiti kinahitaji kiongozi ambaye hajawahi kuwa kiongozi, na wala sio mtoto wa kiongozi, kwa sababu tunataka kubadilisha kizazi cha uongozi. Ni wenyewe mashahidi kwamba uongozi uliopita umeleta balaa kubwa sana. Kuanzia mfalme wa kwanza, mtoto wake na warithi wake wote wamekuwa wakiwanyanyasa na binti zetu. Sasa hicho kizazi tunataka kukitoa. Tunataka uzao mpya wa uongozi mpya. Mwenye wazo mwingine? Kama sijakuelewa hivi, kwa hiyo unataka kuniambia mtu akiwa kiongozi hafai kuwa kiongozi? Hata mimi pia nina vigezo na masharti ya kuweza kukaa kwenye hicho kiti.
sio mbaya, ila ninachokiona hapa ni tamaa ya madaraka na sio kuongoza wanahimaya. Nitegemea labda ungetoa wazo zuri, lakini kwa sababu wewe ndo unataka, hapana. Labda mtu mwingine mwenye wazo lolote. Mimi nasema hivi kwamba uongozi tunaotaka ni uongozi mpya. Haiwezekani tukafanya kama makosa ya mwanzo. Tunafuta ya mwanzo tunaweka mapya. Hilo ndo wazo langu. Nadhani wazo la chifu wetu hapa ni zuri zaidi. Au kuna kingine? Mimi na swali nataka nikuulize kiongozi wangu. Unawaza nini katika hili? Wazo langu la kwanza, kama nilivyoweza kusema, tunahitaji uongozi mpya wa mtu yeyote ambaye kwa kiongozi, lakini mwenye maadili mazuri, mwenye ile huka ya uongozi. Mimi kuna mtu nitamleta hapa na imani wote mtamfurahia, na atakuwa kiongozi bora sana, kwa sababu namwamini, na ni kwa sababu mimi nimeshaka kwenye hii himaya, najua ndani nje, namwamini sana. Kwa hiyo tusubiri, siku zikifika tutamleta hapa na tutaweza kumkabidhi kiti chake. Sawa jamani? Kwa sababu umeshaamua hayo, basi itabidi tukubaliane nayo. Nawashukuruni sana. Hilo limepita. Nawashukuru sana. Stumai, unajua kuna inafika wakati maisha yanabadilika, si ndio? Mimi najua mimi na wewe sasa hivi hatupo karibu, ila itakuwa sio vizuri endapo kama nitakosa kukutaarifu hiki ambacho ninachohitaji kukwambia. Naomba kesho kutwa kama itawezekana uje kwenye jumba la kifalme, maana dada yangu anaapishwa kwa ajili ya kuwa malkia. Sasa itakuwa vizuri sana kama ukiwepo kwenye tukio zima mpaka tukilimaliza, sababu kwa upande fulani ni mtu muhimu. Mazingira nayoishi nawe pia ndipo napotoka. Nadhani umenielewa. Sawa, nimekuelewa. Ila sitokuja kwa ajili yako mimi. Nitakuja kwa ajili ya dada yako. Na usifikiri mimi na wewe ugomvi wetu umeisha. Sitakuita tukutane hapa, labda tusuluhishe matatizo yetu yaishi. Au labda nipite uje katika jumba la kifalme ili tumalize shida zetu. Hapana. Nimekualika ili uje kushuhudia kile ambacho kinakuja kutokea. Na itakuwa vizuri sana endapo kama utakuja na tayari. Maana ndio alikuwa na kitu kubwa sana aje katika kiti cha kifalme. Sasa itakuwa vizuri endapo akijifunza kupitia sisi, atatambua kiti kinakaa upande gani, kama mashariki au magharibi, washauri wa malkia wanakuwa maeneo gani. Naamini hata babake mzee Kakata atakuwa, kwa sababu naye pia ni kiongozi. Kaeni jamani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, maana kila ambacho tulikuwa tumekipanga muda mrefu tukifanya, hatimaye leo Mungu ametupa mtawala mpya. Ila kwa heshima zaidi
nitamwomba chifu wangu aweze kumvesha crown yake malkia wetu wa ardhi ya Kijani. Mamangu, karibu sana hapa. Leo unasimikwa rasmi kuwa malkia katika ardhi yetu hii ya Kijani iliyotukuka. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu kuwapoteza waliokuwepo, hatimaye leo unakabidhiwa wewe kuwa malkia kwenye ardhi yetu. Karibu sana malkia wangu. Nashukuru leo ardhi yetu ya Kijani imepata kiongozi mwadilifu. Jamani, viongozi wangu, nashukuru pia kwa muda wenu kuweza kufanikisha hili jambo kuwa sawa. Ila sasa, kuanzia sasa mnakaribishwa kwa nafasi yenu, kwa muda wenu, mje kumsalimia malkia, vile kumpa ushauri na mwongozo wa utawala wetu wa ardhi ya Kijani. Kwa mnakaribishwa sana. Malkia baada ya kupumzika kuanzia kesho tunakaribisha ugeni jamani. Sawa viongozi wangu? Tunashukuru. Tunakushukuru mamangu kwa kuwa malkia kwenye ardhi yetu iliyotukuka. Sasa kwa utamaduni wetu, siku kama hii ya leo waga tunachinja mnyama mkubwa sana anaitwa tembo. Sasa walinzi wetu wamefanya kazi yetu imara sana. Baadaye jioni tutakutana katika hafla ya kusherehekea na wanaimaya wote. Karibuni. Unatambua kwamba nilitumia muda mwingi sana ili kukufuata ulipo. Nilitumia takriban siku nzima. Nilikuja kwako, nimekupa malalamiko yangu, nimekupa masikitiko yangu, kitu gani kinachoniumiza na nini malengo yangu. Ukanipa matumaini makubwa sana kwamba nenda nitafanikiwa. Nilivyorudi kwenye hii ardhi ya Kijani, nilikuwa na jeuri kubwa sana. Nilikuwa nazungumza jeuri kwa kila mtu, kwa kujipa matumaini kwamba kile ninachokiwaza naweza kufanikiwa. Lakini kwa sasa hivi naona kabisa dalili za kushindwa, kwamba kazi imekushinda. Mtoto wa mfalme wangu, najua kila kitu, lakini najua kama yule kijana akashindwa kazi. Lakini sasa hivi naomba unipe nafasi ya mwisho. Nitasimamia mimi mwenyewe, nitaifanya kazi yako. Kama ulikuwa unaliona hilo, kwa nini usingekuja kutoa msaada mapema? Umesababisha mimi nimefanya mambo makubwa sana. Nimewaua watu, nimefanya vitu vingi vya ajabu kwenye hii ardhi ya Kijani. Mpaka wanahimaya wote wanajua kwamba baadhi ya matukio mimi ndo ninayafanya. Umesababisha nimekuwa na maadui wengi. Halafu isitoshe, sasa hivi pale kwenye kile kiti cha mfalme ameshakalia mtu mwingine. Unapofikiria unaweza kwenda kuibomoa ile ngome kirahisi, mimi naweza nikafanikisha jambo langu. Wakati muda ule ndio kulikuwa na nafasi kubwa ya sisi kufanikisha lengo letu. Hilo lisikutie mashaka. Naomba nafasi ya mwisho, kila kitu kitakaa sawa. Na wewe nakuahidi tena kwa mara nyingine, lazima ukikalie kiti cha ufalme. Nipatie nafasi ya mwisho hii. Shavuruga. Sawa. Acha nikuamini na kukupa nafasi ya mwisho.
lakini kiukweli moyo wangu ushapoteza matumaini ya kuweza mimi kufanikisha jambo langu. Mjomba, nadhani utashangaa kwa nini nimekuja nayo. Huyo mimi ni rafiki yangu, amenisaidia katika vitu vingi sana. Nikimaanisha rafiki yangu, maanisha kwamba ni mtu tofauti na binadamu mwingine. Yeye huwa na uwezo wa kuona jambo la mbele. Baada ya mimi kunifanyia kile ambacho alichonacho, nikaona si mbaya nimlete hapo kwenye himaya. Kuna uwezekano akawa msaada mkubwa kwetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mpokee. Haina shida. Ila kabla ya yote lazima niwe naye kwa muda. Nimfanyie baadhi ya mitihani. Nijiridhishe kwamba hicho alichokiongea kipo au hakipo. Ndipo tutamruhusu kuwa mlinzi mkuu wa himaya yetu ya Ardhi ya Kijani pamoja na malkia wetu. Maana kwa mtindo huu tumeshapokea wageni wengi, ila matokeo yake yamekuja kutusaliti. Kwa hiyo nitafanya hivyo kwa ajili ya ulinzi wa malkia wetu pamoja na wanahimaya yetu. Usijali kwa hilo. Niliwaamuru kwamba mumpeleke Jangame kwenye kizimba. Cha ajabu nimeenda kumwangalia sijamkuta. Mmempeleka kwenye kizimba kipi? Si ni wewe ambaye ulitoa amri tumwachie? Mimi? Sio mimi niliwapa amri kwamba mumkamate mumpeleke kwenye kizimba? Wakati tunampeleka tukiwa njiani, tumekutana na wewe. Na umesema kwamba umetoa amri kimakosa. Hivyo tumwachie. Na tulitekeleza amri yako. Unataka kuniambia wakati mnampeleka kwenye kizimba ndio watokea mimi nikaambia nimefanya kimakosa? Ndiyo. Sasa nimeelewa. Unaweza ukaenda. Yale mateso yote nilopitia yamefika mwisho. Manyanyaso na shida nilizopitia. Masudi, nimekuita hapa, nina jambo kubwa sana ambalo nataka nikueleze. Wakati ulipopelekwa kule kanda ya Ziwa kizimbani, mimi nilikuwa msaada mkubwa sana kwenye familia yako. Nilihakikisha familia yako inakula vizuri. Nilihakikisha familia yako iko na afya njema. Nilihakikisha familia yako haiteteleki kwa jambo lolote lile. Lakini cha kushangaza, kuna jambo umelifanya lakini haukunishirikisha.
ndugu yako amepandishwa kuwa malkia, lakini hilo jambo mimi silifahamu. Kwa nini? Hapo naongelea swala la familia yangu mjomba. Sawa. Alafu na siku zote wagastaki masiara kabisa na swala la familia yangu. Mimi yule ni binti yangu. Tena chunga maneno yako. Usio unaongea kirahisi tu. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Labda tu nikueleze jambo moja. Mimi na ndugu yako tumepanga kuoana. Labda nikuulize swali. Kisheria mume wa malkia anaitwa nani?